Tumerudi watazamaji wetu na tuko Bagamoyo kwa siku hii ya leo, na mada yetu ya pili inasemaje? Mada yetu ya pili siku ya leo inasema hivi: je, sisi kama Watanzania tunafanya jitihada za kuondokana na umasikini, au swala hili tunaliona kama ni kazi ya serikali? Kwanza kabla ya yote, umasikini ni nini? Ama mtu akisema wewe maskini unaelewa vipi? Ndio. Dada. Ni kukosa kitu ambacho uko na kihitaji. Tuseme vitu mbalimbali. Okay. Kaka kule unakubaliana naye? Ha, mimi siungi mkono hiyo hoja. Okay. Umaskini, jamani, kuna aina kama mbili za umaskini. Kuna umaskini maana yake mtu huna viungo, huyo ndio maskini. Lakini una mikono, una nguvu, una macho, una mdomo. Wewe sio maskini. Maskini ni yule ambaye, yani kuna maskini kama yeye ndio ambaye hana viungo. Leo kweli kiukweli mtu ana mikono ni maskini. Na umaskini ambao sisi tuna kila kitu ambacho akili, macho, sio mikono, nguvu, kile ndio tunaozo haki, umaskini wa akili. Kwa hiyo umaskini wa fikra. Ndio. Wa mtazamo wa maisha. Ndio. Pale nyuma umaskini ni nini? Umaskini kwa wale wangu ni ile hali ya mtu kukosa mahitaji muhimu kwa wakati. Kukosa mahitaji muhimu kwa wakati. Kwa mfano vile malazi, chakula. Pale ni hali ya mtu kuwa chini kimaendeleo, kifikra, na hata kujiendesha yeye mwenyewe. Yaani kujiendesha katika mahitaji yake yote. Huyo ni maskini tayari. Sawa, sasa serikali, wewe unafikiria kwamba serikali imefanya mikakati gani ya kumtoa Mtanzania katika umaskini? Na kwa sababu ukizingatia asilimia 80 ya watu masikini wanaishi vijijini. Kwa hiyo ni asilimia 20 tu ambao ndio wana Serikali unafikiria imefanya mikakati gani? Dada hapa nakuona, sijui unataka kuongea. Serikali inasaidia sana kwa mikakati nyingi ambayo inawasaidia watu kuondokana na umaskini, hasa katika sehemu za vijijini. Serikali inatoa elimu mtu aondokane vipi na hali ya umaskini. Inatoa mbinu shirikishi. Kwa mfano vijijini kuna watu wanaanzisha hisa, kila wiki anapeleka 5,000, kila wiki ile anawekeza, siku ya siku anakuja kuchukua, anakuta hela, yani hela kidogo imeongezeka. Sasa ikishaongezeka ile, tuende katika hali ya umaskini wa kifikra. Kama kuondokana na hali ya umaskini wa kifikra, basi anafikiria ni kitu gani ambacho naweza nikakifanya ili niondokane na hii hali. Katoa ujasiriamali. Okay. Mtu anakuwa, yani mbinu za ujasiriamali, nifanye hata leo nifanye biashara nauza mandazi, kesho nitasogea, leo nauza deli moja, kesho deli mbili, hivyo hivyo. Hiyo ni hali ya kuondokana na umaskini. Kaka pale upata kuongea kwamba serikali imesaidia kwa sababu ya wanaruhusu baadhi ya vyama kuja kufundisha ujasiriamali katika baadhi ya mikoa. Kuchukulia mfano wa Arusha, kuna baadhi sana ya nani vikundi vinakujaga kutoa nani maelezo kuhusiana na ujasiriamali. Sasa pale inasaidia wale ambao wanakuta wanajiweteka au wanakaa pasipo kujielewa wanatakiwa wafanye nini bila kusumbua akili zao. Pale wanaenda wanatakiwa wapewe sasa, waambiwe au waelekezwe jinsi wanatakiwa wafanye. Serikali imesaidia kwa kiwango fulani hivi. Naseme kwamba sio sana, sio chini. Lakini hicho kiwango kinaelekea kwa vijana ambao wanachipukia sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia katika kijiji chetu kuna vikundi mbalimbali vya vijana. Wengi wanafuga samaki, vijana wanafuga samaki, wanauza nguo kwa vikundi vyao. Hela wanazopata wanaingiza kwenye mfuko yao, baadaye wanagawana. Kwa hiyo serikali ndio iliyotoa elimu fulani vijana wakakua kiakili. Wewe unaona, okay. Wewe unaona hili ni jukumu la serikali ama ni jukumu lako la kukutoa wewe katika umaskini? Ndio, sasa ni jukumu la serikali ama ni jukumu lako mwenyewe kujitoa katika umaskini? Kaka hapa kwanza, uko na nyosha. Kweli ni jukumu la kwako mwenyewe kujitoa katika umaskini. Maana ukitaka kuniambia labda
sasa hivi kama wewe unataka kujenga, uwezo ukamfuata mtu kumwambia mimi nataka kujenga akakupa hela ukajenga, ngumu. Unajituma mwenyewe, unakazana mwenyewe, unafanya kazi kwa nguvu zako zote ili ujenge au ili ununue gari zuri, uendeshe naye gari zuri, lakini ni nguvu zako. Tuko hapa tunaamua kuongea mambo yetu mbili tatu, lakini kucheka ni muhimu tuweze kuongeza vita ya amini na ni vitamini. Sasa twende kwenye comedy corner ngaraibu tukacheke kidogo pale. Habari yako bwana mkuu? Safi safi. Safi. Bwana mko mheshimiwa hapo. Mpwele mwenzangu huyu. Babalizi huyu ndio anamsubiria subiria nimwombe maisha yangu ya siku ya leo. Basi sawa bwana, mimi niende na wakati zangu bwana. Sasa. Jana niuma. Nini? Nimepita asubuhi, nimekuta upo hapo na sio namsubiri mheshimiwa. Nimepita mchana hapa, nimekuta unalia. Na sasa hivi umelala. Kwani tatizo nini? Nimsubiri mheshimiwa bwana anipe hela nkale. Yaani kirahisi tu hivyo, yani umekaa hapa atoke mheshimiwa kupe hela kula. Unatakiwa ujishughulishe. Kile kipindi cha kampeni tulisema maisha bora kwa kila Mtanzania. Sasa maisha bora sio haya kumsubiri mheshimiwa atoke ili akupe hela ukale. Maisha bora kujishughulisha. Sikiliza nikwambie kitu. Wewe itakuwa chama pinzani wewe. Hivi hakumbuki kipindi cha kampeni kile mheshimiwa alisema kabisa kwamba akiingia madarakani kila Mtanzania atakuwa na maisha bora? Sio haya sasa kumsubiri mheshimiwa atoke akupe hela. Unatakiwa ujishughulishe wewe mwenyewe. Usitake mimi akili yangu iwaze kama ya kwako, umenielewa vizuri? Chama chako pinzani baki nacho huko huko. Mheshimiwa kashasema hivi, maisha bora kwa kila Mtanzania. Mimi ndo nimekuja hapa nimemtega nyumbani kwake atoke anipe hela kula. Kuanzia leo, kesho kutwa, mtandogoo mwakani, milele mpaka pumzi yangu ya mwisho, mimi namtegemea maisha yangu anabeba yeye. Uwezi kupata, sio hayo maisha bora, mimi nakwenda. Ah, nenda bwana. Wewe vipi? Mimi namsubiria. Wewe! Au kwani ulimuona katoka? Yes, kwa imembana. Yeto disambili usiku huyu niendelee kumsubiri. Kucheka tunecheka. Meno 32 nje. Sasa mada inaendelea. Unaweza ukajitegemea lakini ukaacha ule masuala ya uvivu. Kwa sababu watu ni wavivu, atakuwa ile goalkeeper. Hata katika ndani, katika familia, licha tusiende mbali, katika familia wanasema baba ndio kichwa cha nyumba. Lakini yo, kumbe baba anatakiwa support ya mama. Lakini kwa sababu mume wako leo katoa shilingi 2000 leo, kesho na mimi nitoa shilingi 3000, tuunganishe familia ili iwe sawa, lakini unasema mume si upo. Sasa hapo natakiwa kwamba unakuwa ni mvivu, kwamba na wewe mwenyewe unatakiwa kwamba meti ni mwenyewe mahitaji yako. Nini kifanyike sasa ili wote wachangamke kwa pamoja nchi nayo ikae vizuri? Mimi ninatakiwa nijishughulishe ili nichangie pato au pato kwa njia ya kodi. Ina maana yani nitakapojishughulisha shughuli yani iwe ndogo iwe kubwa, lakini tayari nakuwa nimechangia. Mimi nakuwa nimenufaika na serikali inakuwa imenufaika. Kwa hiyo ile inapunguza umaskini. Kwanza lazima tujitambue sisi ni nani. Self awareness, lazima tujitambue kwanza. Alafu pia serikali lazima iweke miundombinu, iboreshe miundombinu. Kwa sababu sisi wenyewe tutategemea miundombinu. Kama mimi ni mwanamuziki msanii, yani ni msanii nachora na naimba. Umeona? Sasa miundombinu yangu mimi lazima napo niitegemee serikali. Umeona? Kivipi? Kama serikali hawataniboreshia mimi miundombinu yangu, mimi sitaonekana. Umeona? Kama serikali haitaniwekea mimi miundombinu yangu katika sanaa ya uimbaji, sitasikika. Tunabano, sawa ndio. Hata mimi kipato changu cha chini najitahidi juu chini ili nipate kile ambacho kinachotakiwa niitoe na mimi sanaa yangu. Kama ndio hivyo, mmewasikia watu wa Bagamoyo wameongea vizuri sana. Mimi sina la mengi ya kuongea kwa sababu wenyewe wamejitosheleza kabisa. Natumaini kwamba wamewaelimisha, wamewapa changamoto kidogo. Na vipi Masai? Mimi nasema
kila siku tunasema hii maneno, watu wanatupia nani mpira serikali, lakini hapa Bagamoyo leo watu wanaamua kutenganisha kila mtu na majukumu yake. Mchangamuke nyinyi kama mmeogea ndimu. Sawa basi, kama ndio hivyo, sasa hivi ni wakati wa kwenda kumwangalia Shabani katika Buzz Pops. Twende tukashaki Buzz Pops. Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Min Buzz Buzz Pop. Leo hii Min Buzz tupo hapa Dar es Salaam. Na mada yetu ijayo, je, wale wagonjwa mahututi wapewe haki ya kustisha maisha? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania. Huwezi kumwambia achague kwa sababu mgonjwa anaongea chochote anachokitaka yeye. Mimi binadamu kama binadamu siwezi kumkatisha mtu maisha yake. Eti nimchome sindano ili afe. Yeye anatakiwa aendelee na matibabu hata kama gharama ikiwa kubwa, lakini issue ni kwamba apate matibabu, apate afueni, kwa sababu huwezi kusema kwamba mchome mtu sindano ya sumu wakati Mungu bado hajachukua maamuzi yake. Yaani huyo inatakiwa tumpige sindano. Kwa sababu anamaliza hela, ng'ombe, anamaliza kila kitu. Alafu anakufa baadaye. Si bora tumpige sindano tu. Na sasa hivi tumerudi Masai, kitu gani kinaendelea? Natambulisha kwamba sisi anapatikana kwenye mtandao kama Facebook, yeah, Twitter, Instagram na YouTube. Kama unataka kutupata kwenye Facebook, unaandika Min Buzz Tanzania, utatoa comment yako pale, utatoa mada yako pale, sisi tutachangia kama kawaida. Na kama unataka kutufuata kwenye Twitter pale, unaandika Min Buzz Tanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Kwa kutazama video clip ya kipindi yetu kwenye simu yako ya mkononi, unabonyeza namba ambayo inapita hapa chini. Nyota 149 nyota 34 reli, unabonyeza, unatazama video clip ya kipindi yetu kwa gharama ya shilingi 100 tu. Kwa leo tumemaliza tukiwa Bagamoyo, tunasema Mini Buzz toa hoja.